Tawi la Kanuni, kukaribisha wewe watufanyie mambo makuu mawili. Tuzindulie tawi letu la mashabiki wa Azam FC, na pili utupe na saa zako katika hafla hii kubwa. Tumie fursa hii kwa niaba ya klabu ya Azam FC na management ya klabu ya Azam FC kuwashukuru wadau wote waliojitokeza katika kuhakikisha kwamba tunazindua tawi letu hili ambalo litakuwa tawi kubwa kabisa. Zinapigwa ngumi na pia watu wanapigwa mpira. Ili ni jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo tumie fursa hii kuwashukuru, lakini sasa ndio tunafanya uzinduzi rasmi kabisa wa tawi la klabu ya Azam FC hapa maeneo ya Mabibo katika mtaa wa Kanuni, katika sehemu ambayo chimbuko la ngumi hapa za wapiganaji hawa. Tunafungua tawi ili lengo tu ni kufanya klabu ya Azam FC iweze kujulikana ulimwengu mzima. Sasa tunafungua tawi rasmi kabisa la klabu ya Azam FC leo tarehe 2 mwezi wa 9 2023, mtaa wa Kanuni, manispaa ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Tunafungua tawi rasmi kabisa la klabu ya Azam FC. Makofi. Utanikuta kiumeni, utanikuta kona ume. Washukuru sana wana Mabibo kwa ujumla na viongozi wote wa Kanuni FC kwa kuweza kuanzisha tawi hili na kuweza kufungua tawi hili. Hii ni moja ya motisha ya kujivunia kuona kwamba familia inazidi kuongezeka, na ili kila mikuweze kwenda mbele lazima uwe na fan base. Na fan base lazima ipate kupitia kwa mashabiki ambao wanaweza kujitoa kwa ajili ya timu. Sasa kutokana na mchakato wote tuloanza na wana Mabibo na watu wa Kanuni wote mpaka kufikia hatua hii, naona ni tawi ambalo kwamba litakwenda kuweka mapinduzi makubwa sana ya mpira pale Chamazi Complex. Ni tawi ambalo linataka liendeshe kibiashara, kwa maana nataka pia kufungua biashara ili tawi liweze kusogea. Niwaambie tu nimewapokea sisi kwa sababu ni miongoni mwa kampuni ya Baharesa wazalishaji wa vitu mbalimbali. Kama sisi klabu ya Azam FC tunazalisha jezi, lakini wenzetu pia wanazalisha vitu mbalimbali. Ili nimelipokea, tutaenda kulitengenezea mpango mkakati ili watu wa Kanuni vitu wao wanapata hapa katika eneo lao. Lakini kubwa niwaambie tu mtafute eneo la kufanyia biashara ili tuweze kuanzia hapo katika kuhakikisha kwamba tunafanya vitu vingi ambavyo vitaleta maendeleo. Sisi ni Azam Pesa, na Azam Pesa ni moja wapo ya kampuni katika makampuni ya Bakresa Group, na kama mnavyojua hii ni shughuli iliyoandaliwa na Azam FC. Kwa hiyo na sisi tuko hapa, ujumbe wetu kwa wateja wetu ni kwamba tunafanya usajili, usajili kwa mteja yoyote aliye na line ya sim anatakiwa tu awe na NIDA, na usajili ni bure. Pia tunawatangazia mawakala wetu wote ambao wangetamani kupata nafasi hii ya kuwa mawakala, fursa ya biashara, tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia na kupata huduma hii.
kimsingi kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa klabu yetu ya hii ya Azam FC, na kama ambavyo kauli mbiu ya klabu yetu inasema bidhaa bora, timu bora, bidhaa bora. Na kwa upande wa sisi kama makampuni ya ndani, tukiwa sehemu ya wadhamini wa hii tamasha letu, pia tumeleta bidhaa zetu hapa za ice cream, pia za biscuit, kama unavyoona hapa kuna bidhaa nyingi. Na kama Azam tumejitahidi na tumejitahidi kutoa bidhaa bora kwa wadau wetu wote. Kwa hiyo tuna bidhaa za aina 15 za biskuti zenye kumfanya kila mteja apate kila alichokuwa amekihitaji kupitia biskuti. Maana kama chakula ambacho watu wanakula katika chakula tofauti tofauti. Kwa hiyo yote hii ni katika kusupport jambo hili na kufungua tawi letu hili bora kabisa kwa Mabibo, na kutoa support kwa wadau wetu na kuonesha kwamba kama kampuni tumejitahidi na tumejipanga kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zote zinawafikia, ikiwemo Azam Pesa, ikiwemo Azam Cream, ikiwemo Azam Biskuti. Asante sana. Yes, ndugu mgeni rasmi, mimi ni James Matola, meneja masoko wa Azam Ice Cream. Kama unavyojionea hapa, hii ni gari yetu ambayo inatumika kutunza ice cream na kupeleka kwa wateja, na tumesambaa katika nchi nzima. Yes, ukienda mikoani kote, Dar es Salaam, kila sehemu tumecover. Mzigo unafika ukiwa katika ubora kabisa. Kama unavyoona ndugu mheshimiwa, hapo sasa hivi baridi unatoka ndani kwa ajili ya baridi. Sherehe huu mkuko unaona ni kwa ajili ya baridi, na hii baridi inafika mpaka -40 degrees centigrade. Kwa hiyo ni baridi ambayo uko katika kiwango cha kutosha kwa ajili ya kutunza ice cream, kwa sababu yenyewe ice cream inahitaji -18 degrees centigrade only. Yes, kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kama unavyojionea tuko vizuri Azam, na tumekuja na bidhaa nyingi katika event hii. Pia tuna biskuti, tuna maji, tuna ice cream kama unavyoona. Asante sana mheshimiwa. Katika gari letu la UI tuna bidhaa kama zipatazo, kuna lita 13 hapa inauzwa kwa bei ya 3,100, ukichukua kuanzia katoni 300, na tuna lita 6 hapa inauzwa kwa 1,800 kuanzia piece 300. Pia tuna ujazo mwingine wa mililita 300, 350. Pia tuna mililita 500 na tuna mililita 1.6. Pia inapatikana hapa katika gari letu la maji. Maji yetu ni mazuri, maji yetu ni salama. Pia tunasambaza mitaani, unaweza kutumia oda tukakuletea maji pia. Karibu sana mheshimiwa, maji yetu ni bora sana, maji yetu ni mazuri sana. Asante. Karibu mgeni rasmi. Bidhaa zetu zinapatikana maduka yote ya Azam FC, Livingstone na Grey. Pia zinapatikana pale Azam Complex, masashi na mane ukihitaji. Tumekuja huku kwenye tawi, tumewaletea jezi zetu za bara la Afrika ili pasiwepo kwamba bwana jezi zetu hazipatikani, si nini, jezi zetu zipo kabisa kama unavyoona za blue, zile gold ambazo ulikuwa unasema kwamba hazipatikani, sasa hivi zipo kabisa kwa wingi, size zote. Kwa wale ambao wako mikoani wanaweza kupiga simu kwa namba ya simu 0719 68 24 94.